nitamwita mwenyekiti wa tume ya katiba ili aweze kuendelea na kazi yake. Mwenyekiti wa tume, habari za jioni na karibu katika mfululizo wa matangazo ya moja kwa moja kutoka katika bunge maalum la katiba, ambapo kwa wakati huu wa jioni tunatarajia kwamba mwenyekiti wa tume ya mabadiliko ya katiba atawasilisha rasimu ya katiba, na tayari namuona pale kabisa akijiandaa kuwasilisha rasimu hiyo. Naomba mwenyekiti uendelee tafadhali. Mwenyekiti, kwa maana ya Hansard, naomba uendelee tu. NHIF ina kitita cha mafao 11 kwa wanachama wake. Hii ni pamoja na gharama za kujiandikisha na kumuona daktari, gharama za uchunguzi na vipimo zaidi ya 300, vikubwa na vidogo, gharama za dawa zote zilizoidhinishwa na Wizara ya Afya, gharama za wagonjwa wa nje na kulazwa, gharama za upasuaji mkubwa na mdogo, huduma ya afya ya kinywa na meno, huduma ya matibabu ya macho, huduma ya mazoezi ya viungo, gharama za vifaa saidizi, gharama za miwani ya kusomea kwa wanachama mchangiaji, na matibabu kwa wastaafu na wenza wao mpaka mwisho wa uhai wao. NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.